hii jamii. Pia nyinyi ni watu mko na majukumu yenu, mko na biashara zenu, mko na mafamili zenu, mmeamua kuziata kwa siku mbili kuja kutusikiliza sisi. Kama nilivyosema, wengine niliwapatia information kwa kuchelewa, lakini alhamdulillah wakatikia mto wakaja. Kwa hivyo napata sana shukrani. Pia walimu nimekaa na wao wamenambia kwamba ni watu watulivu, yani wamependezwa na kazi zote mbili. Kwa hivyo shukrani for all those two classes. Jambo lingine, natoa shukrani kubwa sana kwa mheshimiwa Kwiji ambao ni PS of Trade and Investment. Yeye kama PS, sisi kuna pale tulikamwa, tukampigia simu, tukamwambia mheshimiwa hapa kidogo tumekamwa, na kaamua kutusaidia kwa moyo mmoja mpaka leo activity kama hii kufanya nini? Kuwa kwepo. Mimi mheshimiwa sina kuji mwanzo kama I personally ifa ni kutoa shukrani kwa yeye Kwiji. Kisha na kama KCCI, Chamber of Commerce, kutoa shukrani kwa nani? Na nyinyi jamii mjue pia hili jambo, although ni nguvu za Mwenyezi Mungu na tofiki ya Mwenyezi Mungu, lakini pia kama PS ametilia nguvu sana mpaka hili jambo kufanya nini? Kuwa hapo.